katika mradi huu. Na wenzetu katika nchi za nje, ukishaingiza ufisadi, kwa sababu kwao kuna uwajibikaji wa hali ya juu, hawawezi kuidhinisha kitu hicho. Mradi ule bwa mdogo kaukwamisha kwa miaka miwili, na leo Pemba imefungika kwa sababu ya ufisadi wa serikali yake. Kilichotokezea nini, ndugu zangu? Kwa ufupi tu, kilichotokezea, ule mradi ulikuwa una sharti kwamba mkandarasi wa nje lazima apate mkandarasi wa ndani, sehemu ya mradi ule fedha zibakie ndani. Kuna kampuni inaitwa Propav ya Brazil, ikatakiwa imtafute mkandarasi wa ndani. Mkandarasi wa ndani alikuwa Meko, lakini kimetokezea nini? Hata kama watakanusha mpaka wapasuke, tuna ushahidi wa nyaraka katika hili. Propav akaitwa, akaambiwa amtoe Meko, amchukue mkandarasi aliotakiwa na serikali ya bwa mdogo, watu wapate chao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Meko alitakiwa katika fedha atakazolipwa dola milioni 8 atoe apeleke kwenye mlango wa nyuma. Dola ngapi? Na mshenge wa hayo alikuwa ndugu mtu, akakataa, ukafisidiwa mradi mzima kwa sababu ya ufisadi huo. Propav akafungua kesi. Ndio maana nikamwambia tuna ushahidi, hamwezi kukanusha hili. Kesi ilikwenda mahakama kuu ya Zanzibar kwa sababu alikuwa ameshasaini mkataba. Baadaye huko wakaitana wasuluhishane, lakini matokeo yake Pemba imepigwa breki miaka miwili. Mradi aliopambania Mama Samia, serikali ya bwa mdogo imeufisidi. Kwa hivyo tunachosema, miaka mitano hii ufisadi uliotamalaki ndio uliokwamisha Pemba na Unguja kwa jumla, wananchi wake wasende mbele. Sasa sisi tunakwambieni, poweni roho zenu. Bwa mdogo tukijaliwa, habari yake imekwisha Oktoba 29 inshallah. Anayekwenda Ikulu biidhnillah ni rais mpya Othman Masoud Othman. Akiingia tu inshallah, mradi huu unakuamuka, Pemba inakwenda kujengwa upya, sio kwa upuuzi kama huu wa kifisadi. Inakwenda kujenga miradi ya maana itakayoifungua Pemba, lakini muone ufisadi huu ulivyokwamisha. Kwa hivyo wale vijana nilikuwa nawaambia, ndio maana nikaambia vijana wanisikilize. Wewe unapokwenda ukalaghaiwa na shilingi 10,000 ukaambiwa kwamba kuna ajira, ajira iko wapi? Hawana wao ajira, watoto wao watakupa wewe? Nyie mnakaa na CCM mitaani hapa, watoto wao wana ajira? Ajira zikitoka wanapeana wao na jamaa zao wa kutoka nje ya Zanzibar, na hili mmelishuhudia. 2020 nilikwambia ndo anaahidi yale, aliahidi ajira 300,000. Mmeziona? Aliahidi ajira 300,000 ndani ya miaka mitano. Miaka mitano imekwisha, mmeona tajiri 3,000 kupemba nyinyi? Badala yake anakuja tena, nadhani Wazanzibari wapumbavu, anasema atatengeneza ajira 3,500,000. Zile 300,000 za mwanzo ziko wapi ulizoahidi Wazanzibari? Bwa mdogo, wewe huna uwezo wa kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu wewe huna uchungu na Wazanzibari. Wewe kwako Zanzibar ulifanya mlango wa duka uje kujitajirisha wewe na familia yako na masaiba zako. Oktoba 29 tunakupigisha stopu, utarudi ulikotoka. Serikali tunamkabidhi Othman Masoud Othman. Wananchi wa Pemba, mko tayari kumpa kura Othman Masoud? Mko tayari kumstaafisha fisadi na ufisadi wake? Mnautaka ufisadi huu uendelee? Wale ambao watampa kura Othman Masoud kuwa rais wetu, mkono juu, mkono juu, teremsha mkono. Wale watakaompa kura bwa mdogo, mkono juu. Watakaompa kura bwa mdogo, mkono juu. Hakuna.
Hakuna. Mheshimiwa Othman, rais wetu mpya, njoo uzungumze na wananchi wako wa hapa Konde.